as we go into elections, Manze, let us maintain peace. After election, I will need Mama Wambo in Mwemaziwa. In this election, Manze, me nataka one peace, Manze. After the election, Manze, I need that Mama Mboga, Mama Kioko, pale hivi, ananikatinga sukuma zangu kila jioni, Manze. Nito Brayo, I mean it's today, pale bridge. Yeah, now after this election, I need magafu zangu pale shule. If I choose a ball, I need you, Manze. Peace, peace. After elections, I will need Kipurir and Shone vya mzangu. Manze, nataka mtu wangu wapale hivyo wa nduzi, momanyi. Jamangu wapawa wapale hivyo ananikujianga. Anytime I want to, Manze. After election, I will still need a this kuja nifugie mgo zangu. Manze, I need that wafula, Manze. Uja mawangu hapa hivi, uni jamangu wapawa, Manze, na nipikianga chapati zingine. Eh? Leo nikiamua nikula chapati, Manze. Napitia kwa wafula Manze. My guy hapo Ivobo na Juma hapo kwa soup. Manze jamaa wangu wa mutura wa soup. Manze, I need you after and before the election Manze. Alafu Manze, mwe atashinda. But tutabaki tuwa kuwa one. Keep peace. Na jirani yako atabaki kwa jirani yako Manze.